Unapata mtu amejitenga mahali. Naye kazi yake ni kuongelea mwanasiasa. Ana msifu. Mwanasiasa hawezi kukutoa kwa dhambi bwana. Tabia yako ambayo imekushinda, hakuna mwanasiasa wala rais wala mfalme anaweza kukutoa kwa dhambi, Yesu peke yake. Hata utapata makundi ya watu kama siku ya leo wameshajitenga. Saa hii kuna watu wamevaa nguo za usherati wanakimbia kwa mapaa. Wameataenda kulala pale wachanjwe. Ndio wapate nafasi. Hapa Yesu amekuita bure, hakuna kitu unatoa. Wewe ni kuamini habari zake na kuzihubiri ukule bila kuombaomba. Wamekataa, lazima uingie kwa baa. Upatane na mabamsa pale wamekaza kifua na madawa za jimu. Wakikuona wanaanza kukutisha. Umeenda umelemewa na mizigo pale. Wewe unafikiri bamsa atakutoa katika usherati? Kwanza atakuongezea sana. Atakwambia hata kuna pesa zingine nimeona. Huko pombe, huko bia wanauza 100, hapa wanauza 100 msiki. Badala ya kuambia wachana na pombe, akusaidia na kuambia kuna mahali atakupeleka kuna pombe rahisi. Watu walikuwa wanatembea kila mahali kwa sababu ya vile walikuwa vipofu wakaponywa na Yesu. Walienda kila mahali wakakupilia watu wapanza Yesu. Hiyo ndio kazi tumeitiwa bwana. Hatujaitiwa kuja na mshua. Hiyo ndio kondo maita kuangusha. Tafuta wezi wa kutabiria hiyo. Sijakuja hapa nikwambie kuna mguka fulani. Hiyo ndio mguka yenyewe, ukikula hiyo iko na stimu tosha. Hiyo sifanyi. Hiyo kazi hakuna mtu aliitiwa wachawi. Amen. Sijaitiwa nianze kukutafutia mahali kuna baa. Mahali utapata makahaba kwa bei rahisi wa 50. Mahali utapata makahaba wa 100. Hiyo kazi hatujaitiwa hiyo. Tumeitiwa tukuje tukwambie toka katika hiyo tabia ya ukora. Masanjo hii imefika. Kazi yako ni kuibia watu simu. Umekataa kwenda kufanya kazi. Yesu alikutuma kuhubiri Injili, umekataa. Umengoja simu za mama na vipetu kuibia kwa stage hapa. Na kuna kisu uko nayo kwa mfuko. Mtu akikukujia natoa kisu na kabunduki kabonoko. Na hata kama uko na ukweli hauwezi kutisha watu. Sasa umekuwa hapa hautaki kufanya kazi ya kuhubiri Injili. Kazi yako ni kuibia watu simu. Ipeti ya watu kubomoa maduka. Kazi ya magendo. Mtu akiiba vitu wote na kuweka, unauza pesa hizi ndio kule. Na kuambia hapo mahali jahanamu lazima uingie. Kazi yako umefungua mahali, wanakuambia maybe ni saluni ama ni kinyozi. Wewe kazi yako ni kuchora watu tatu kwa matiti na kwa mapaja na kwa vifua. Alafu wanakuambia ndio kazi ya kulipa nyumba. Walikuroga bwana, hawahitaji kufanya kazi kama hiyo. Wewe ndio kijana umekaa mahali kupaka watu makucha na kuwapatia makucha mengine ya plastiki. Wamama wanakuja umeinua kitu juu uko chini. Mama akikuja kumpaka unaangalia suruali yake na mapaja. Mambo ya ukora tumekataa bwana. Hapa tunataka ukweli ambao utatusaidia. Bibi ya mtu ameenda mahali amekaa. Mahali kwa kiti anaangaliwa mapaja ndani na anafanywa masaji, anapakwa makucha. Ameenda kupakwa mafuta fulani ya kumbadilisha ngozi. Kila mtu sasa lazima kuwe msuku. Hiyo mafuta ikishamharibu anakuja kanisani, pastor muniombeke. Wakati anasikia hizi habari hataki kusikia injili. Wewe uone vile sigara imekuchoma mdomo na bangi. Ulikuwa na meno safi lakini meno imeharibika kwa hiyo madawa ya kulevya. Tena unahitaji maaskari wakuje wakwambie ni mbaya. Unahitaji mhubiri atoke Amerika akuja akona crusade pale Uhuru paka ndio wende usikie bangi ni mbaya, wachane. Yesu ametuma watu dunia mzima kila mahali watangaze habari. Watu waondoke katika dhambi. Watu wamekaa katika hiyo mawazo kila mahali penye wako.
Angalia saa hii mahali penye watu wamekaa wili watatu kwa simu. Chenye wanaona hapo ni pornography. Wakiona vijana watatu wamekaa mahali kwa simu, kuna kitu wanaangalia. Na ile kitu wanayoangalia sio kitu ya kuwasaidia, kitu ya kuwafanya waingie jahanamu. Mtu amekaa tu kwa simu mchana asubuhi mpaka usiku kwa simu tu kwa simu. Hasikii mahubiri. Anasikia nyimbo. Nyimbo zenye anasikia mtu akisema aliona mapaja yako ikamvutia kwako. Hata wakati nimecheki hiyo kifua yako imenipamba. Hiyo ndio nyimbo unafuata. Hauwezi kuweka wimbo ya kusema unafaa kutubu. Wimbo ya kusema tunaombea watu wanaojipaka mdomo wabadilishwe, watoka katika hiyo tabia ya kutafuta jinsi ya kupaka midomo zao zionekane sawa. Hautaki kusikia hiyo? Umetafuta wimbo fulani ya kukusaidia. Hata amejaa mbele, amejibeba. Hata hiyo wimbo ya kutoka katika dhambi hiyo. Kama ni movie za kuona, baadaye utafute movie ambazo wahubiri wamehubiri habari njema. Mahubiri waangalie, itakusaidia. Unatafuta movie za Nigeria, watu wana act movie na pajama. Sasa ukiwa wakati wewe kazi yako ni kuona pajama za watu na sindiria, mwanaume mzima na mama, wewe kazi yako tu ni kuangalia mapaja kwa TV, mtu mzima na umekomana, unasema unamjua Kristo. Hawezi kutafuta mahali ambapo utaona injili ambayo itakusaidia kutoka katika dhambi. Mahali pa kuweka ni mahali pa kuona matiti ya mtu, tapa ya mtu vile imekaa, mapaja, kifua ya mtu. Wewe angalia hata kwa simu yako nini kinatangulia mtu akifungua. Umepiga kapicha na kifua iko wazi. Unaonyesha watu matiti. Nani ako na haja na matiti yako? Yesu alisema matiti funikwa bwana. Matiti haiwezi kuokoa mtu. Mapaja yako mtu akiona hiyo ni mavi tu. Paulo aliongea vizuri akasema, wakati nilikuwa kwa dunia nilifanya mambo kama ya kidunia. Wakati na vingira tu watu wakiona mapaja na matiti watakuja kwako, hiyo ni mavi. Funika mavi yako bwana. Hiyo ni takataka. Paulo akasema ya kwamba mambo ya kidunia ni uchinga. Mambo ya kidunia kwenda kutoka hapa kwenda Amerika kusoma, mambo ya kukuja kufanya watu waingie katika dhambi, wachana nayo. Ati mtu ameenda ita ili kusomea mambo ya high studies. Ukiangalia ile kosa ameenda kusomea kosi nyingine ya uchinga kabisa ya kishetani. Watu wamechanga pesa, watu wameuza shamba wapeleke mtu kosi ya dhambi. Nakwambia kila mtu anahitaji Yesu. Na kila mtu anahitaji atoka katika dhambi. Haijalishi wewe ni serikali, haijalishi uko na cheo gani, dunia mzima unahitaji kutoka katika dhambi. Ndio unaona wakati wa kura ukifika, kunakuwa na mvuto fulani na mchecheto. Kila mtu akotoka kwa chama, kila mtu anafuata chama, kila mtu anafuata mwanasiasa. Hafuati Yesu. Injili imekuja haufuati. Kama alikuwa ni kama amekuja hapa, umeshamfikia na mahitaji, siko na security fees, sijakula. Na Yesu amekuja hapa atakupatia pesa chakula ya bure. Unatafuta misaada za Illuminati, watakupatia unga, watakupatia chakula ya kidevoshipa. Kila siku atakuwa na shida, ukienda kuabudu upewe. Yesu amekukuja na msaada wa bure. Wewe kusikia neno na kuamini. Au umekataa hiyo, unataka misaada za bure, mabrangeti ya bure. Unahitaji uende mahali kazi ya kulipa milioni moja. Usikie mzuri. Unahitaji uende mahali upewe kazi na upewe gari uko unatembea nayo. Ndio uende uko kwa kazi mzuri. Madevoshi pa watakutega na kazi, watakupatia mshahara mzuri, watakupatia gari, watakulipia nyumba, lakini watoto wako watakufa kila mwaka. Utakuwa unatoa watoto wako kama sadaka. Kwa sababu misaada yenye ulipokea, haukupokea msaada wa kweli wa Yesu. Kama umepokea msaada hujatoka kwa Yesu, umepokea msaada wa shetani, na lazima utalipia.
mtoto akikufa, mtoto wangu amekufa, anti yangu amemroga. Zile misaada ya devorse pa zenye ulichukua, hauangalii hizo, unaanza kuzingizia anti yako na anko yako nyumbani amekuroga. Wakati walipokea unga ya bure, wakati walipokea mabulangeti ya bure, wakati walikodeshiwa nyumba ukuwa unalipiwa kila mwezi ya bure, wewe unijua hiyo pesa natoka wapi? Maana siku ya leo watu wanataka vitu ya bure. Saini ingelikuwa nilikuja hapa na pesa ya kugawa watu na kuambia hizi yote, watu wangekuwa menijari hata nigehibiwa. Pesa tutaki nipewe na pewe. Wanataka pesa na hujatoka katika dhambi. Wanataka vitu vya Mungu. Wanataka nyumba yako ilipwe. Watoto wako wasome. Na dhambi imekutawala hapa. Wewe ndio mtu umejana vitina, masengenyo. Mtu akinunua gari hata ile Yesu amemupatia devotion. Mtu akikuwa na biashara wateja wakikuja wewe ni mkamba, ako na kamote. Mtu akikuwa na kazi yake mzuri na inaendelea, hakuna mtu anaamini kwamba hii kazi inaendelea na nguvu ya Yesu. Kila mtu anawaza uchawi kwa hiyo kazi. Watu walitumainia mambo ya kishetani. Watu wanatembea kila mahali wakitafuta ushauri kwa shetani. Watu walikuwa wakitembea wakienda kutafuta ushauri kwa Yesu. Lakini za kushangaza, watu wa leo wanatafuta mtu anatembea, anaenda Amerika, anaenda kuzimu. Chini ya bahari apewe nguvu, apewe pete, apewe mkufu fulani, akienda mahali kupaform kwa concert. Watu wanakuja hapa mpaka wanadungana visu wanakufa. Kwa sababu ya ile pete. Ako na mkufu, ako na kofia. Hakuna kitu ya kishetani amepewa ya kumusaidia. Akitembea unaona ni kama kijana barubaru, lakini amejazwa nguvu za kimapepo ndani. Hata kuna wale wamepasuliwa, wameingizwa gadget ya kishetani. Mateo watch for my agent hawa. Wanakuja mpaka kanisani, wanateka watu nyara, wanadanganya visanda vya kanisa viko na tamaa ya pesa vinawafuata. Wanawapatia memba wanawaacha. Wanakuja kanisani wakisema kwa Yesu asifiwe. Na longi yenye amevaa imekatwa. Amekuja kanisani amevaa kofia imerudi nyuma. Amekuja kanisani amevaa kaloni kamemubana. Anakuja na kinyasa. Anakuja na vest kanisani. Alafu mnasema bora tu hai tumeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu hawezi kukuokoka, kukuokoa uingie kanisani na vesi, na uingie na kinyasa, na nguo iliyo na mgongo wazi, uingie na baika. Yesu hajakuokoa Bwana, haujui Yesu. Mtu amekuja kanisani amevaa kanguo mpaka matiti ni kama inamwagika. Anakuja kuimba kwa mazibabu. Amejaa nyimbo za kizungu. Mkisikia kizungu mnasema usitoe hizo, hapo ndio kuna injili, hapo ndio kuna upako. Na hapa kiimba ni kama matiti na mwagika hapo. Na kuambia hiyo tabia, tafuta majambazi, sio mabasta Bwana. Basta atakamea tabia kama hiyo, hautaingia mahali mtu ameitwa na Mungu. Ukiwa ukiingia na longi imekatwa, hauwezi. Hautaingia kanisani na kinyasa na unaenda kupiga gita na keyboard. Mwanaume mzima manyoya inaonekana kila mahali. Ukitoka pale unaenda mahali unaitisha pesa, ati leo nimetumia 1 hour kwa 1 hour na nilipanga 500 kupiga keyboard ndio pewe pesa. Wanafikiri hii kazi tunalipwa na wanadamu, hii kazi tunalipwa na Yesu, tunapiga kuombaomba. Na hakuna mahali utaona tumeenda kuhubiri na tumekuja kuambia mtu tunahitaji kitu. Hakuna. Hao ni washi. Ukiona mtu yeyote anahubiri injili na kuna kamafuko umtoe, nataka kwenda nyumbani, nataka kulipa nyumba, ni mwizi huyo Bwana, sio mtumishi. Kukuambia nimewaita bibi kwa nyumba. Nani amekuambia uende bibi kwa nyumba? Sio ungekuja naye.
mfanye nayo na utambaze hapo. Hata kibariki mtumishi wa Mungu utabarikiwa. Yesu alisema kuombaombe, ama alisema kama mtu mwenyewe ataguswa atafanya, sio mtu akwenda kuomba. Watu wanafungua makanisa wakitafuta wafuasi walipe hiyo jengo. Basi analetua nyumba, analetua chakula, gari yake nawekwa mafuta, na ahubiri injili ya ukweli. Watu wanakuja kanisani wakiwa wamevaa uchi na anawakubali, bora watoe sadaka. Na unapata wengine wajinga wanasema wewe ni pasta. Sio pasta, ni mwizi. Tutofautisha majambazi na watumishi wa Mungu. Hiyo mambo ya kusema ati pasta pasta na sio, na mtu sio pasta ni mwizi. Anakaribisha kila mtu kwa ibada na kuambia makosa utubu utoke ndani. Siku moja nikaenda mahali atakuna kanisa, wameniambia nikuje kuhubiri injili. Kuingia nikienda mbele, kila mtu mumama amekaa pale na kaleso amejifunika, wengine wamechukua babaika, wengine wamechukua Bible kufunika mapaja. Nikihubiri naona suruali za ndani, nikasema hapa hatutaendelea na injili. Mtoke nje mvae leso ndio mkuje, ama injili isimame. Hamwezi kutega pasta. Mimi sio mtumishi ambaye utatega, tunataka kuona mapaja yako. Tega bwana yako, yeye ndiye anahitaji mapaja yako, sio mimi. Tabia kama hizi zikaendea kila mahali, hata watu, hata wake wa mapasta. Amejipaka mdomo, unafikiri ametoka kwa bucha. Hasa mtu akiona bibi ya pasta amejipaka mdomo, anaanza kufuata bibi ya pasta. Hata bibi ya pasta anajipakanga mdomo sana kujanga na mimi zikatika kanisa. Yeye ni Mungu. Yesu alisema tuige pasta ama tuige yeye. Pasta anakuja kanisani amenyoa kama mwizi, ameshuka. Hata anakuja kuhubiria watu injili, ahubiria matendo yote, hawezi kuhubiri injili kwa Yesu. Anakuja saa tano, watu wameimba, anaonekana kwa ibada. Akifika hivi ako na chumvi, akifika ako na fimbo, akifika ako na kifagio. Hakuambii utoke kwa dhambi, anakuambia hii kifagio 500 itakutoa kwa uchawi. Kifagio inaondoa uchawi kweli ama Yesu? Yesu akasema tutaondoa uchawi kwa jina lake, sio majani, sio maji, na sio mawe na chumvi kulamba. Sio vitambaa vya msalaba. Kila mahali unaenda na msalaba, na msalaba, na msalaba wa mbao, mpaka unafunga njia. Hata kwa njia unapiga magoti, gari njoo hii. Hata unaabudu Yesu lazima tumwabudu na hekima na roho. Unapata watu wamefunga njia na msalaba na vikofia na msalaba na mikwaju, hata wanaabudu. Hao ni wezi bwana. Hatuabudu Yesu kwa ujinga kama huo. Yesu tunamwabudu katika roho na hekima. Wewe una gari kwa hapa na unapiga magoti na unazuia gari na kofia ya msalaba, umeandika maandiko ya kutoka sijui wapi kwa Biblia na kudanganya watu kwa ibada, wewe ni mwizi. Na kofia haiokoi mtu, na fimbo haiwezi kuokoa mtu.